Ndeka wena mulamu. Ndeka wena kambone ku. Otio. Mbake mirubona. Mbaina mwili ukulati. Ndide kula giri ono ngeri jiba wayo kumbaga ya mwene. Mungwa kwa isa momo pe. Eisi mweriwa. Eisi mweriwa jemuli kukwa. Tola ya isi mwena. Nakopia ilo ni geisi mto ulida. Eisi mweriwa. Niga sita. Ndala muka gaitano. Sita. Isatu. Otewe ashi. Onige yesi. Balese chao. Balese macha antuko ndije badi saba. Mama kadiba ati. Kajobu zono wachi. Chamu nsambu. Chamu nsambu. Nsambu minu ndia sata. Badi saba. Chamu esente lewe. Eta maundi. Bale ta mobile money. Mobile money. Badi kun saba pini. Ebu chao chamu pini yo. Iwa. Imu. Masa suda. Aye baba. Imbaga ya mwene mwe kuoniza. Pay or shop with MTN MoMo and get cash back every week. It's free of charge. Use the MoMo app or dial star 165 star 3#.